Hello, karibu tena katika channel hii ambapo kila siku unakuwa unajifunza vidokezo na mbinu za kuvutia za upigaji picha pamoja na kuedit picha kwa kutumia Adobe Photoshop. Kama unakumbuka katika funzo lililopita nilikufundisha ni namna gani unaweza ukaondoa background katika picha yako na ukaweka background nyingine ambayo utapenda ipendezeshe picha yako. Pia leo nitakufundisha kitu kingine kipya ambacho kitakuwa na msaada mkubwa kwako katika kupendezesha picha zako. Leo nitakuwa na kufundisha ni namna gani ambavyo unaweza ukaondoa vitu ambavyo hauvihitaji viwepo katika picha yako. Kama mimi hapa unavyoona hapa, mimi leo nimeondoa kiti, ambapo hapo ni picha hii ilikuwa na kiti alafu na picha hii haina kiti. Karibu sana, usisahau kusubscribe katika channel hii na kuminya kengele hapo ili uwe kwanza kupata notification pale ambapo nakuwa nimeweka funzo jipya. Kama nilivyosema, leo nitaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukaondoa vitu ambavyo huvihitaji katika picha yako. Mimi nimesema leo nataka niondoe hichi kiti ambacho kiko pembeni ya mtoto, hivyo unahitaji mtoto abaki peke yake. So kwa kwanza utahitaji kukiselect hicho kiti. Kwa kuselect mimi hapa nitatumia quick selection tool, ambapo nitatumia quick selection tool. Utaselect hichi kiti, hakikisha una select kwa makini, usiselect zile sehemu ambazo hauhitaji zitoke. Kama hapo ukiona imejiselect hadi kwa mtoto, hivyo ndaitoa. Ndaendelea kuselect hadi kwenye kiti, nda select hadi pale nitakapoona nimelizika. Jitahidi kuwa makini sana ili usije ukaselect kitu ambacho hauhitaji kitoke kwenye picha, ili picha yako iendelee kupendeza. Hapo naona imejirudia tena, so ndajitahidi nitoe vizuri. Okay. Make sure unachukua muda wako wa kutosha ili upate kitu kizuri zaidi. Kama unavyoona hadi hapa mimi naona afadhali. Hivyo basi baada ya hapo utakuja kwenye edit. Hapa kwenye edit utakutana na option nyingi, sija undo, to cut, copy, lakini hapa wewe itabidi uende kwenye sehemu imeandikwa fill. Hapa kwenye fill utakuja hapa kuna sehemu imeandikwa context, ambapo kuna context kwa pembeni yake kama unavyoona imeandikwa color. Hapo utakuja utachagua option, ukiminya hapo utakuta kuna option ambao kuna foreground color, background color, alafu kuna color yenyewe, alafu kuna context aware, kuna pattern history kama unavyoziona. Kwa mimi hapa nitakuja kwenye context aware. Ukija hapo hakikisha pia hii color adaptation iko ticked, alafu pia mode yako iko normal, and pia opacity iko 100. Baada ya kuhakikisha vyote hivyo viko sawa, unaminya okay. Baada ya kuminya okay, kama unavyoona hapo inakuwa ina load, unakuwa unasubiria. Hii inatokana na pia na kompyuta yako, kama ina uwezo mkubwa inachukua, na hii pia inatokana na kama kompyuta yako ina uwezo mkubwa itawahi kumaliza kuload hapo. So utaisubiri, unaendelea kuisubiri hapo. Baada ya muda fulani unakuta imemaliza kuload, utaona utofauti ambao utakuwa umetokea. Endelea kusubiri guys, unakuwa kama hivi unavyoona, lakini ukiangalia hapo unaona bado matokeo sio mazuri. Ukiangalia kuna kama mkono hivi umesogea kwa mbele,
Hivyo basi tutaendelea na process nyingine, ambapo utakuja kwenye brush tools. Select brush tools, alafu utakuja kwenye kuset hapa foreground color, ambapo utaset. Ukiangalia hapa iko black, hivyo utaminya hapo ili uweke rangi unayotaka. So hapa guys, select rangi ambayo inaendana na background ili tuweze kufuta hapa, tutoe mkono kabisa ili picha yetu iwe vizuri. So tutumia color pick. Pick hapa ambapo itakuwa tarisha pick color yetu hiyo, utaminya okay. So baada hapo utaongeza size yako ya brush ili usichukue muda mrefu sana kufanya hicho kitu. Size yangu ya brush nimeongeza hapo hadi 2840. Then utaanza kufuta. Kama unavyoona hapa picha yetu inazidi kuwa na muonekano mzuri. Hapo kama unavyoona kiti chetu kimeondoka, lakini bado tunahitaji marekebisho kidogo. So utakuja hapa kwenye select. Kuna select, utaminya di select, ambapo inakuwa imeondoa ile ambayo tuliselect kutumia quick selection. Utakuja utapunguza brush yako kidogo size. Utapunguza kata angalau 400 au 100, guys, unaweka tawa 1000. Utakuwa unapaka tena ili kuweka picha yako inaonekana mzuri zaidi. Hadi itakuwa hivyo. So guys, kama ulivyoona ni rahisi sana. Hapo mtoto ukiangalia nimeondoa kiti cha mtoto na hapo amebaki peke yake, na hii ndio ilikuwa before na hii ndio after yetu, baada ya kumtoa kiti ambacho nilikuwa sikihitaji kiwe pembeni ya mtoto. Na ilikuwa ni rahisi pia, na unaweza ukafanyia mazoezi zaidi ili uwe bora zaidi. Pia kama kuna kitu unahitaji kujifunza, unaweza ukaniambia kwa kuacha comment yako hapo chini, na mimi nitaipitia na nitajua ni kitu gani ambacho unahitaji kujifunza zaidi, na katika somo lijalo nitakuletea hicho kitu ambacho unahitaji ujifunze zaidi. Pia usisahau kusubscribe, kulike, pia na kucomment ili niweze kujua ni kitu gani ambacho mngependa kujifunza kutoka kwangu katika masomo yajayo. Usisahau kwamba ni kila siku nakuwa nakuletea kitu kipya cha kujifunza. So tukutane tena kesho. Turn on notification hapo ili uwe wa kwanza kupata somo la kesho.